Welcome to Afro DJ Wajamane. Karibuni sana Afro DJ Wajamane. Kamacha, Kamacha in the house. Halo, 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 halo. Sisi, banage, banage. Tuna ba control. Hakuna kitu
nini sasa? Hakuna kitu batafanya, si ndio tutasema. Husha, sisi, hey, kwamba, wacha nizime hii, niende, wacha nizime niende, nibabuluge, wewe utaona vile nitafanya. Tana bila nitafanya. Hiyo pesa lazima itoke. Na kama itoke, lazima bajikubalie kwa hiyo boma. Lazima bajue mimi ni bibi Albanas. Eh. Nini bana niambia? Wacha niende. Hiyo live. Wakijibu huyo bibi Albanas na mimi wananijibu. Bana sema nini? Bana fikiri. Mimi nitaenda nimezifanya. Tunakaa hapo. Wacha niende, wewe sima hiyo simu. Wacha niende. Wataniona. Hiyo line tutakuwa na wao. Okay sister, bye. Banange nakupenda sana. Watu tutabacheza banange. Bote tutabacheza, kuna kitu wanatuambia. Wanatuambia nini hapo? Kona kitu wanatuambia. Tunaburuga. Yote tunaburuga. Kona shida.